Mimi na furaha sana kwa hapa leo kwa sherehe hii ya kufungua au ya pana kufungua kuwekelea jiwe la mzingi kwa jumba hili. Manake ni kwamba mambo inaendelea upesi upesi katika nchi yetu tukufu. Kwa sababu tukiwa na television kama ilivyo sasa ni kitu ambacho ni cha maana sana. Sababu tulikuwa na radio na simu na mengine ya kusikia. Tunakwisha shibisha masikio yetu kwa kusikia. Lakini vile vile macho nayo yataka kuwa na